Budo umesema uko shoyo huku kienyeji. Full. Zile vitu tumeandaliwa kule. Eh? Mapocho pocho. Ah bébé, hein? Nasisikika aroma. Karibuni. Ama amepika kuku silencer. Ingieni. Ah, aje mleo. Ya. Poa karibuni. Ya. Ushaanza kuchambua terere? Kwa generation kama hii ni terere kweli? Babe. Anyway. Ah, si check to you with the letter. Sendi take time to get stretch. Babe, wapi manangu? Na hizi maini is nzuri. Babe, nini kama mabati? Ah. Babe, si ulikuwa ndani nini bana? Pisha hiyo vaa tucheze nayo hapo kidogo. Ni za chikunga hiyo hapa. Sasa take take wewe piga swala. Hizi nini unakula hapa? Tafadhali usimpigie kelele. Chukua chakula, chemsha maji ujitayarishie. Wewe, si nile sakani nimekuambia hapa hivi leo nakam na wadhi, tunakama hapa hivi kuandaa. Eh, wadhi wamekuja, sikia hii ni chakula. Wadhi ni akina nani? Sikuambia kama wase wangu, sasa hizi ni maibu gani unaanza kuniletea bwana? Wewe, si nile ongelea. Tafadhali usinishike, no, usini. Yaani usinikoseshe Mungu ndani yangu. Ngoja, hizi ni tabia gani sasa unataka? Usinikoseshe Mungu ndani yangu shikwekwe. Hm? Wewe. As. Hizi nini unakula hizi kuku? Ni nini mbaya na wewe? Chorea tu wewe sasa tu sisi tu dishi tu stretch. Wewe si ulete food bwana. Sasa acha kunisukuma shikwekwe. Uliacha pesa ngapi asubuhi? Na before uache hiyo pesa shikwekwe. Umekuwa ukinichuta aje kwa hii nyumba. Sikuwa nikikushawa na mapenzi. Eh, umekuwa ukinishawa na mapenzi. Eh? Wewe uende hadi Meru event kabisa. To seek. Hmm? Permission ya kuwa na mimi. Nikuja hapa Nairobi ni decide kukaa na wewe. Wakati sina kazi unanipea mateso ndani hii nyumba. Who do you think you are? Sasa nimekutesa aje? Nakwambia ndio hiyo chakula, chemsha maji, jikarangi ukitaka hata ukukule kama crisps. Usinipigie kelele ama ushikishe jaba zangu. Otherwise. Taimba reggae hadi zishike. Hastaki kujua mimi. Umesikia? Yani babe ni wacha yani sasa unataka niweke ni vitu zenye nafanya kando ndio niweze kuongea na wewe au ungekuambuzi umekuambuzi unakuliza vitu shiks ni kama uniwa rasta so cheza hivi si rasta ni maisha ameniweka ni sawa madam cheki bro do hivi miss mtu hizi ni pararisha na bado ananiita bibi cheki chini ya maji wacha kusema na kuwafanyia hivi kwani mko ushirika pesa ni kunyonga hii ni nywele nilienda nikakopa kushukwa nywele ndio nini nirembeke na nikishinda hapa nikiwa nimekuuliza pesa za kushukwa unaniambia ninyoe ndio wanaume wengine wakosa kunitamani mimi yani guy I find myself niji umesema pesa ana we acha nini umesema pesa ananyonga ananishinda ameninyongea pesa kwa hii nyumba siwezi kula kila wakati hizo sukuma unataka nikule kila wakati nikae kama mbuzi ama ng'ombe I'd rather eat this. Too much my madness. Ukitaka kukupa vitu kwa kuna zako zizi. Atani katikati na ushinde hapo kwa umenisumbua sumbua. Kama hii ndio chicken chips alikuwa mambo ya chemishi. Si at least hata mtoke kama mmekula. Mimi niko sawa. Niekee ndizi zangu hapa. Yeah. Jeki. Chips. Hii. Nilipiga simu ndio niletewe mandizi kutoka Meru alafu unashinda pumu ni kama hata ulienda kwa duka ukanunua na una stretch mikono kama wewe shiki sote ongea bana. Wewe ni shikisheni tu na mkipiga stories za jana. Nashindanga hapo kio unaniambia oh ninakukasirisha nashinda nimekupandishia sauti. Leo nipandishie hiyo sauti. Seriously Paris babies in Uganda. Sasa hizi sio umeacha kuniita babe unaniita Paris. Niite hata na jina langu ya pili Gasheri Motweri niite. Niite. Hmm? Acha kunishika wewe ni daktari, ondoa upuzi hapa shikwekwe. Ondoa drama ya. Na hizi vitendawili unashindanga umenitegea kwa maisha yangu. Utazitegua wewe mwenyewe. Utachagua hizo vitendawili wewe mwenyewe. Me I don't have time.
Maisha unataka niishi, hiyo ndio maisha nitaishi. Ikuwe aibu, ikuwe baraka, ikuwe ni kujivunia. I do not care. I do not care. Hii ni malaria ya akili. Nilikuwa. Na bado hata kichanta toka, hata kichanta toka. Nimekuambia match my madness. Mimi wezi shinda hapa. Unanikanyagia flex kwa maisha. Hizi ndio vitu nataka nikule hizi, hizi. Sasa unikule. Lati nimeletea wageni. Heri yako na wageni wako. Sikuambia vile wewe unakalisha boma. Super Dante. Umeona mjinga sana hapa. Ukiacha 200 unataka upikiwe kuku. Tangu lini? Nonsense. Mwingine hapa. Nata mandizi nachukua. Unirudisha kwetu Mary my friend. Wazazi wangu we, kuna shamba huko na siwezi kosa kitu ya kula mimi. Mtu asinijaribu wazimu. Kitaka nikaa chokora nitakaa. I will. Siniletea hapa kasheshe nyoko nyoko. Hmm. Sinikajuzia pressure na unanishikashika hapa pressure. Unanipandisha pressure na unanipima pressure. Ngarika ya mwanaume. Hiyo chokora unataka nikae ndio nitakaa. Your wife. Hey, hey. Chambileto waenga.